does good music. He's our super guest artist. So ladies and gentlemen, have him live on stage, doing his live, right here, right now, doing about the finest, the room finest. She will have fun. Dao. Me! My manager, please. We are not my manager. We will be one with my manager. So, I'm a gospel artist. My Dao.B, Dao, then Dao.B. It will be a killer kit on YouTube, Instagram, at King Dao.B, Pale Twitter, Ivo, Facebook, King Dao.B, Ivo. So, kuna hapa kuna nataka ni mbless nayo ni kuna shukuru. So ningependa tu msimame, najua mmechoka. Lakini tusimame tu kwa mara ya mwisho, si ndio? Yeah. Usimame. Alafu leo ameanza kwa kwanza kama kusaidia, si ndio? Sawa, DJ. Thank you.